damu utakayo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tusitoe miili yetu ili kuonwa na wengine, tusinene mbele za watu ili kupata rufaa kwa wengine, ili tusipate Bwana kupigiwa makofi na wengine, bali tufanye tukijua ni wewe tunaye kuinua Bwana wetu. Tufanye kama tunakufanyia wewe Bwana. Ulituita ya kwamba we be perfect in all things in Jesus Christ our Lord. Sio kwa wanadamu Bwana, sio kwa viongozi Mfalme, sio kwa kutambulika Bwana, bali tulifanye kwako Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Twaomba wema wako utakapotuchukia, hakika tutabadilika Mfalme. Neno lako litakaposhuka litatuelekeza Bwana katika njia uitafutayo, katika njia uipendayo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana umetuita in the book of Hebrews chapter 12 that we may be transformed, we may be transformed in the ways of you Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Let transformation of your power, let transformation of your grace, let the transformation Bwana ya kutenda mambo yote tukayatende kama tunakutenda wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo. Many are the days that we have done things, tukitarajia kuonwa Bwana, tukitarajiwa kuongozwa na kupigiwa makofi na watu. Yesu Kristo ukasema wakati ulikuwa unafunza wanafunzi wako namna ya kuomba, ya kwamba yule atakayepigiwa na kuchukua Bwana kutoka kwa watu amepata thawabu yake. Bwana, acha tukakutende wewe, tutakapoomba tukakuombe wewe, tutakapoelekeza nyimbo zetu, sauti zetu tukazielekeze kwako wewe, tutakapoinua sauti zetu Bwana, tusifanye tuonwe na watu, bali tukaelekee kwako wewe. Maana wewe ndiwe Bwana pekee, wewe ndiwe Mungu pekee, wewe ndiwe mlinzi pekee, katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana umesema hata wale wanaolinda mji wakitenda vile bila wewe Bwana watakesha kazi bure. Umesema wanaojenga Bwana wakifanya vile bila kuwepo nawe Mfalme wanatenda kazi bure. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji nguvu zako asubuhi ya leo, tunahitaji kuwepo na wewe katika jina kuu la Yesu Kristo. Tusijiongoze na miguu yetu, tusijiongoze na hekima yetu Bwana. Hekima ya wanadamu ni bure mbele zako, hekima za watu ni bure mbele zako. Masomo yetu Bwana hayana maana tuyaletapo mbele zako, lakini wewe unatujaza upya, ya kwamba Bwana wakati Yesu alikuwa anawateua wanafunzi wake, aliwateua wengine waliokuwa madaktari, aliwateua wengine waliokuwa maloya, aliwateua wengine waliofanya kazi mbalimbali, but he commissioned them to work for you. Masomo yao hayakuonekana tena, bali kazi yako ndio iliinuka zaidi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunahitaji tukakuinue zaidi Bwana, ili nawe ukatutende zaidi. Waliokuwa madaktari walinena na ugonjwa ukatoroka kwa watu, hawakuwatibu kwa dawa walizozoea, katika jina kuu la Yesu Kristo. Those who are fishermen, they fished people out of their sins na kuwaleta kwako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, kutumia neno la mamlaka ulilowapa. Nasi twaomba Bwana nafasi yetu siku ya leo, ukatupe neno la mamlaka asubuhi njema, ukatupe nguvu ya kuonekana Bwana, tukitenda na kufanya kazi yako, tukiinua nguvu yako juu zaidi ya mambo yaliyo yetu. Na ndiposa Paulo akasema kama itambidi afe, basi haioni kifo kama kitu kitakachomfungilia. Bwana, tunaomba nafasi ya siku ya leo, tusizuilike na neno lolote, tusizuilike na kwazo tulilokwazwa nalo, tusizuilike na Bwana jambo ambalo halikutendeka kwetu. Tujue ya kwamba wewe ni Bwana, tujue ya kwamba wewe una nguvu, una zaidi ya jinsi tunavyoona. Wewe ni Mungu zaidi ya macho yetu, wewe ni Mungu zaidi ya masikio yetu, zaidi ya masikitiko tulio nayo, zaidi ya majonzi tulio nayo Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana wale binamu wake Lazaro walikaa wakasahau ya kwamba wewe ni Bwana zaidi ya yote. They were crying all over, maana ndugu yao wamekufa ili hali wewe umefika.
hawakutambua Bwana. Ulipowaambia ya kwamba Lazaro anaweza fufuka, wakaona nikana kwamba ni ufufuo wa siku ya mwisho, bali ulinena mambo yatakayotendeka wakati huo. But when they realize who you are, Lord, wakaachana na majonzi yao, wakageuka na kukutazama. Ulipowaambia wakaweze kuonyesha mahala Lazaro alipozikwa, ukanena jiwe libingirishwe. Sauti yako ikaita ndani na Lazaro akaitikia. Bwana, hiyo ndio nguvu tunayoinena siku ya leo. Beyond our conviction that you have not done, beyond everything that we see, Lord, that you have not come, beyond whenever we called you and you never came, by the time we set by ourselves. Bwana, wewe ni zaidi ya mipaka tuliojiwekea ya masaa, ya muda tuliojiwekea kama wanadamu. Wewe ni zaidi ya maneno tulionenewa katika jina kuu la Yesu Kristo. Kuna watu walinena vifo katika maisha yetu, kuna watu walienda kukatizwa kwa maendeleo, but you are beyond the words of men, in the mighty name of the Lord Jesus. Mwanadamu hawezi sema jambo na likafika mwisho ambalo halijatokana nawe, lakini lile Bwana tunalolinena ambalo linatokana kwako Mfalme ni faino na linatendeka katika jina kuu la Yesu Kristo. Tufunze kukutegemea Bwana, tufunze kuenenda katika njia zako, tufunze kufuata maneno yako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. That in every sermon that we be attending, in every word that will be coming unto us, Bwana, tutapata neema yako, tutapata kujua nguvu zako, tutapata kuona neema yako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Neemesha miguu yetu Bwana ikaweze kutembea kufikisha habari zako Mfalme. Neemesha vinywa vyetu kukumbuka kunena nguvu ya wema wako Bwana katika kila kuchao, in the mighty name of the Lord Jesus. Wakati tupo kazini Bwana, tukaweze kunena wema wako. In the book of Deuteronomy Bwana, uliwaagiza wanao Israeli wakaweke neno lako katika vinywa vyao, wakaliandike katika miimo ya milango yao, wakaliseme wakati wakaapo chini katika chakula, wakati wakaapo katika meza ya chakula, wakalinene neno lako, wakalinene wakati wawamo kazini, katika jina kuu la Yesu Kristo. There is no time Bwana ambayo uliweka tukanyamaze tusilinene neno lako. Wherever we are, whatever we are doing, we should speak about your name, in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana, wewe ndiwe nguvu yetu, maana wewe ndiwe njia yetu. Bila wewe Waisraeli wangeangamia, ukatenda kufanya njia katikati ya bahari Shamu. Bila wewe wangekufa nyikani, ukawaangazia na neema yako Bwana, maana yakashuka kutoka juu mbinguni, wakala na kushiba. Bila wewe wangekufa na kiu, maana jangwani hapana maji. Ulitiririsha maji kutoka kwenye miamba, katika jina kuu la Yesu Kristo. Vita vilipovuma Bwana mwema, ulifanya mikono ya Musa kuinuka juu na vita vikapata ushindani mkubwa, katika jina kuu la Yesu Kristo. Help us in this wilderness, oh Lord. Hata sisi twakuhitaji Bwana, tuna njaa ya vitu nyingi Mfalme mwema. Wewe una suluhisho la njaa yetu, wewe mwenye suluhisho la kiu yetu, wewe suluhisho ya vita tunavyopatana navyo katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe una suluhisho la gonjwa Bwana linalotupata tukiwa nyikani, jinsi ulivyomwinua nyoka wa shaba na aliyetazama juu akapata uponyaji. Hata nasi umetuinuliwa Yesu Kristo, yeyote atazamaye kwake akapata uponyaji. We thank you Lord for your power. We thank you Lord for your grace. We thank you Lord for your mighty hand, in the mighty name of the Lord Jesus. Wewe unayetenda maajabu, wewe ufanyaye mambo yasiyojulikana na macho ya wanadamu. Unasema mambo ambayo umetuwekea hayajawahi onekana, hayajawahi tambuliwa, hakuna ameweza kuyawaza, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nani angejua ya kwamba tungeingia katika neema hii
Nani angejua ya kwamba tungekuwepo siku ya leo? Nani alijua ya kwamba tutakusifu Bwana mchana wa siku ya leo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata wengi tulio nao Mfalme, waliona kifo mbele yao, waliona kuanguka kwa maisha yao, waliona kumalizwa Bwana, lakini wewe umetutia nguvu, umetupatia nafasi nyingine katika jina kuu la Yesu Kristo. Umetutia uzuri wako Bwana, utamu wa neno lako umezidi kuwa nasi katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana ulimaliza kiu chetu Bwana, maana ulimaliza njaa yetu, uliyeponya magonjwa yetu, nasi tunakusifu asubuhi ya leo. You have done it for us in the mighty name of the Lord Jesus. You have done it for our lives. You have done it for our children. You have done it for our nation. You have done it for our parents, oh Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Neema yako imekuwa nyingi Bwana mwema. Ni majuma machache yaliyopita Mfalme, and we are facing calamity in this country. Kilio kilikuwepo cha jua kali Bwana, watu waliona kumalizika, lakini Bwana umetujia na njia ingine mpya. Hakuna aliyetarajia haya yatafanyika katika muda huu Bwana, hakuna aliyeona likitendeka, lakini wewe una nguvu ya kuyatenda. Wakati hatutarajii Bwana, wewe unajua kutenda. Wakati hatuoni, wewe Bwana unaona. Wewe katika macho yako uliona njia katikati ya bahari Shamu, Waisraeli hawakuiona. Wewe katika macho yako uliona chakula kingi katika jangwa ambacho Waisraeli hawakukiona. Uliona maji yakitiririka kutoka kwenye mwamba Bwana, lakini Waisraeli hawakuyaona. Wewe unaona tofauti na macho yetu. Mafikiria yako ni zaidi yetu Bwana. Unasema kama jinsi magharibi na mashariki zilivyo mbali na ingine Bwana, ndivyo mawazo yetu na yako yalivyo mbali. Kama vile ardhi na mbingu zilivyo mbali na ingine, ndivyo Bwana mawazo yetu yalivyo mbali na mawazo yako. Wewe unatujua wakati hatujijui. Wewe unatuwaza wakati hatujiwazi Bwana. Hata tunapotoroka kutoka kwako Bwana, neno lako bado linatuhitaji. Unatutazama, unatuangazia, unatuomba Bwana tukarudi kwako. Unatamani tukakurudie, kama yule mwana mpotevu alipochukua mali yake na kukimbia nchi ya mbali. Biblia inasema ya kwamba babaye aliishi akitarajia siku moja mwanawe ataweza kurudi kwa hali yoyote ambayo atakayokuwa kwayo, that he would come back, and he sat always akingoja ya kwamba mwanawe atarudi. Na alipomwona kwa mbali, aliinuka na kukimbia kumbusu na kumkaribisha nyumbani. Oh, our Father, hata wakati tunafanya maneno ambayo hayakufurahishi, unatamani tutakurudia. Hata wakati njia zetu zinaenenda katika mambo ambayo si ya kwako, bado unatarajia tutakurudia. Oh, what a faithful God you are. What a merciful Lord you are. Maana umetuonea Bwana huruma kwa mambo mengi tuliyokutenda, dhihaka tuliyoinena Bwana, machukizo tuliyoyatenda, bado Bwana unatupenda. Asubuhi ya leo tunaomba msamaha Bwana kwa yote tuliyokutenda katika jina kuu la Yesu Kristo. Tuliacha njia zako, tulinena mambo yasiyofaa, tulitenda hila majirani zetu, tumeua Bwana kwa maneno yetu, wengine tumeua hakika, tumemwaga damu na mikono yetu, tumesingizia kupitia midomo yetu Bwana. Miguu yetu imetutembeza mahala haukutaka Bwana tukapaingie, katika jina kuu la Yesu Kristo. Macho ya kiburi unasema Bwana ni chukizo kwako. Tumewaona wengine kijicho, tumewaonea Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Na katika vinywa vyetu na matendo yetu, wengine tumewapotosha njia, tumewaweka katika njia panda na mahali pa kuweka maisha yao kuwa hatarini. Wengine tumesema katika kazi zao zikadhoofika, tukanena ubaya kwao Bwana. Tusamehe Mfalme, katika kunena na ndimi zetu, katika kufungua vinywa vyetu Bwana, tumewatukana na wengine Bwana, na umetuambia tusiwe tunakwazana moja na mwingine,
katika jina kuu la Yesu Kristo. Waume na wake tumeambiana maneno ambayo hayakufaa katika watu wa ufalme huu. In the mighty name of the Lord Jesus. Bwana, tusamehe asubuhi ya leo, ili tunapoenenda kutumika mbele zako tuwe vyombo ambavyo vimesafika Bwana nawe, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wengine tuliajiri watu, lakini bado tunawanyang'anya na kuwakata mishahara yao. Tuna masingizio mengi tunayowaambia, nilikutuma ukatende hiki, haukutenda. Bwana, tusamehe asubuhi ya leo. Tufunze ya kwamba njia zako na haki yako ndiyo tunayofaa kuitenda kila mahali, as we bring your power and your grace to everything that we do. Tunapopatana na wanafanyikazi wetu, tufanye yakana kwamba tunakufanyia wewe. Tunapoenenda katika kazi zetu, tukauze na kununua, tukafanye ni kama tunakununulia wewe na tunakuuzia wewe Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Many are the times ya kwamba tumeona wale watu tunaofanya kazi na wao, tumewazoelea tukasahau ni baraka yako Bwana uliotuletea, tukaitumia vibaya, wengine tukatukanana. Lakini asubuhi ya leo Bwana, twaomba msamaha wako. Tumejua ya kwamba tulikosa Bwana, tumejua ya kwamba tulitenda visivyo. Tusamehe Bwana. Oh, we repent this morning that you Lord, ndio basi ukaweze kufanya njia zetu zinyooke mbele zako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Kumbe hata vita vingine tunavyopatana navyo si ni shetani aliyeleta, bali ni sisi katika kutotenda kwetu na katika kutenda visivyo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Umetuita tukaombea adui zetu, lakini sisi tumekuwa tunawakashifu na kuwanena vibaya Bwana. Twaomba msamaha wako. Waliotukosea tunawaona sio kama watu. Oh Lord, have mercy on us. Tusamehe Bwana asubuhi ya siku ya leo, watu ambayo hatujui tulivyotenda, yale hatuoni kama tuliyatenda vibaya Bwana. Kwa yote Mfalme, have mercy on us in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana, ili ukaweze kuenenda pamoja nasi. Uliambia Waisraeli watakapokuwa wanatengeza ule mkate wakati wa Pasaka, wasitie chachu hata kidogo, maana iwepo chachu kidogo itauharibu ule mwingine mkate wote, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ya kwamba ukawatafsiria tukitenda kosa moja tunautenda mwili wa Kristo wote na tunauharibu. Oh Bwana, tusamehe kwa machache tuliyotenda Bwana, tusamehe kwa mengi tuliyoyafanya Mfalme, tusamehe katika jina kuu la Yesu Kristo. Ongoza vinywa vyetu kukupenda Bwana, ongoza macho yetu kukutazamia, ongoza miguu yetu kuja katika Bwana himaya yako. And that's why you are calling us to enter into your gates with thanksgiving and supplication in the mighty name of the Lord Jesus. Ya kwamba tukaingia katika nyua zako tukiwa tumejaa na furaha, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumejua neema yako ipo mahali hapa, tumejua nguvu yako ipo mahali hapa, tumejua uwepo wako Bwana upo hapa nasi. Asante Bwana kwa sababu ya kutufanya kuingia katika sehemu hii. Hakika miguu yetu ingeliingia katika mahala pengine. Unasema ni wengi walioitwa, lakini wachache wamechaguliwa. The few you have chosen to adore you in this place. Bwana, bariki familia zao, wabariki kuingia kwao na kutoka kwao, ubariki vikapu vyao vya unga Bwana, ubariki chupa zao za mafuta, ubariki jamii zao Bwana mwema. Ushukishe uso wako kwao, ukawatazame, ukawaongoze katika kila jambo walitendalo Mfalme. Hata nafasi hii tunapoitumia Bwana, twaitakaza kwa neema ya jina lako Bwana, ikaweze kutumika jinsi upendavyo. Vinywa vyetu sasa vikatumike Bwana kukuinua na kukusifu Mfalme,
macho yetu yakatumike kukutazamia, mioyo yetu ikakuwaze wewe, akili zetu zikakuwaze wewe Bwana, mikono yetu ikaikuinulie wewe Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. As we enter into your gates, Bwana, funza mioyo yetu to be filled with thanksgiving, ikajawe na shukurani kwa mambo uliyotutenda Mfalme, ikajawe na shukurani kwa njia ulizotupitisha kufika mahala hapa. Mioyo yetu ikajae na shukurani kwa uweza ambao umeonyeshana Mfalme. Mafuriko yameonekana katika mji huo Bwana, bado umetuhifadhi. Si eti tulikuwa wazuri kuliko wale waliopatikana ndani, but your power has done it for us. In the mighty name of the Lord Jesus, tufunze kukushukuru katika jina kuu la Yesu Kristo.